Mafua pika waji manganji, unagula na uswechapa, maji manganji, pa, pa. Wetuliza. Tasa, msa ole anondo kocha aneluka na obakana manga, yani ole, ole tatizo wa obakanyine manga, wane vongo na wane mchose, yani. Yani manga, ni na obakana manga, weno eto ya tokea. Ila wiki eto wiki wa lumiana, na batenda ni wiki lumiana, kiuba mtochuba. Uchube akila ito untema. Kuchibela. Ya, kuchibela. Maumivu mwosi. Mani kukeza mbichangami osivile ya masoko. Unyo anachuba jangingi. Ya, ya pukwa ni mwose. Lakini, kukuchane ya ni. Ya ubakana mangatana. Ya, msaule yo. Kukuchane. Wani mpulwa jemu. Niki ole lumu lusuku inalopatete ya ikibati lisa ngana na kenge. Alakina lueti, nalo jaribu inchanga itoche we moja bidi tatu alakina lukana ininita ni wewe tekeka. Akika mungu ndo kuchanga. Mungu ya bibi unawele wa eani, anu kana bibi? Amu kana iniwe sike ocho kwanza sike uwe. Omotenda veni ini sike lelu china tali ine. Nabia kibi ngereza sike ngama meme sike. O kana ine wa. Ni mpaka itangalo ndiko chane. Utendo unu grabi no unu grabi no mutumi abongami. Yuangana ojo. Kweli? Gralo kan asatu. Yuangana ojo ndiko chane. Asatu. Uwe grasile pete. Kana yesu luula. Nabula ata yesu otongo vila pete lukana ine. Asa nguwa matarifa mapema kabisa. Tugunane. Tugunane. Sakrata wata tarifa mukana kabisa ukala nishitukiza. Ewe lazima bengene ndukuchani. Itu ya sati nomboka nicho anu nicho uwela ndukuchani. Obo kulu, wano kulu, toro ndeo, uchuka. Saa, toro datizu. Ila lulu lusuku nalo mwona, ayiki na ni mwipeti nui ete, mwipeti mwivi nui no, ishikyo buata, tibu ata. Inu ikyo, ishi mwimona ishi ayiki super stamba kabo, abo sakanu ya makere. Ii peti ndalo mwona naake. Ya, nikia kujana uu, yani, obo kurunduku chane to, uwa telichine, unu mpolo uwa telichine to rondero. Na ine viku inabu suhusu, ini kumante nabundani, ama hata kabisa. Umone vile maa ale na maisha matapu. Tumulelu chuluchulu na uu, aiki Marekani. Wike batu mnuno ba, shimu eti saka mnuno ba, chobe nga venga, ete batu wa, shimu anji chukwa mnuno. Ike ongibi, ni ike oba chukwa tu. Oh, tu, yani hii over tu kwa tu grawa. Mpaka ni motangalo mpaka grawa wakalu wabiu. Yani akalu wakabisa gafla. Mpaka kana ini wake mtuwa hakine, mshiomo. Kukana, asatu rungi. Asatu yalu kanuwa usi. Granatu wapete ilu. Sawa, nushirikiano mama. Ishi sone. Lakini urusu ini mpaka wazwe. Niko wabimbele. Nasa mbele chatubino manetu. Yani uvi ya netu munga. Umbe mkona. Nipike kona ni ingeche mpaka guli. Iyo tu ya tu meni olonde. Yeah. Na unge mtu shini se elelewe. Yani ijapukua huwe tu yu na watilichine unu mpolo. Ndo walu hai ni duji ne. Ata inwe kianga ni shimona yani towe. Yani kianga minu. Ya. Mwawo. Thank you.
Obe de mai. Si. Ni zara obe ni chicho. Ani mbe sini mo obo chano to mo ngwa. Ya no bewe ani na simu. Ini mangu tumela toje. Ya no saka ola wo obe o mangu chi ana no stare. Eh? Toje to obe to nanda wi tumi. Sawa? Ningi to ano ani to kashi ni tumi. Ina ngambo le ano kashi tumi ele. Ni mangu ya na anu yine. Na ote ela ni oso ele bichubwa ni ota ele maje kila achi ni tumi. Ekele kweli. Leo simu no si chati nos. Es como fue que simu nishikia yo. Eh? Na ya uya njolo yelo mpaka manu mango. Ani mchuwa pita ulela nchuwa bi ele no nyumba. Bi moleke la yine longe. Ekele kweli. Ezo wacholo ndine ya no. Eh? Wanja bibi. Tu wanja bibi. Lungu wanji tu aine ya no eh? Mwete inge la nyumbande bichuwa su. Bichuwa bi ya pita ulela nchuwa bi ele no nyumba. Ine kina etu ano. Nisu e ni tae maake ni chuke. Obu mangu ole mangu ini awobino be simu nos eh? Well, no, so I know I call it. Also, every two one of your wish to get me to see an apple. So, I put it to my mom, Messie, or wish to give me to see an apple. Only in a young kid. Eh, no line of a beast, even in a beef. You are not called a wish to get. So, think I only to see it. Why, you are the king of a demon one does wear in the cabisa. Eh, a man does wear in it. Okay, when color, a man does a line. Neno, Calamba, go with it. Odi. Kaoti. Odi. Karibu, karibu nyumba. Kuchangi ana wetu. Gra leo. Tosakeche gra chwano. Beno mwacho vile kwanza. Kama simu mwele. Kitwa chwano isa ala bayama. Twa chwano twa chwenda gra. Toka bele gra wetu toye na ake. Eno chwa. Faida abu le faida manga lo masola manu makubwa man grabe ole kwanza eh uje shimo ole wa wote machana hapana byola ana yani ana akili hapana byola la nishile kongwa kumfanya ubele machana hobe mchezo wose yanja mwanzo mpaka mwisho tobo manyeo hocho hobe mchezo uye nda grey njibe we mebasi mbichima byobe tubo banyeo kwa hiyo shata kicho yani shata kitumia enge eight na tenda bino enda gra ni enake watomwa ni moto chama ni watomwa le ima na fasi ndio ya motocha ai ojo grabe kwa zo motocha ale mtole bili eto no wele yani wele ishingi ni sai mtole bili na bino bino wishi ngine sai yo wiki bashile wasi lakino nicho banshile eta bano bose ba bashile bache sasa mbali wale ungwa bo wa ishingi ono mwa komsai wa mwana bido ngawa ngawa chunda no ofecha ngawa chunda no okonja ofecha ono mweko twikine ono mweko mo mafana ono mweko la kwanza ono kwa kwanza ono mweko mo lebi wa ataka mangu wasi obo wato mo kosa ya sote mweko ono nacho ungwana kwa lebo ngile ishingi ni sai Bile. Bamba sayasi mabala nito. Bamba sayasi. Kana mlo, ulizo yanyo. Na kwa mbaso ngobe yanyo. Muzarawino. Oje shimie de mai e. Oje shimie mangu inye me uibunde. Shile kutumela obe aji ne. Wa konjo na kaka wani. Obe de mai mwandozo ya ine msuku nushi opika ke obe. Mwandozo ya ine manga o. No opika ka no obunda obe. Pani zo ya ine lunga msuku. Nicho ba una leke te pele pele obe ya ya no na obwela bi. De te vivo mule batu bishinge ni misa e ka cha batu be ole be ni ofo ka cha batu be ni na buga te mbaka no changa o ma franga be ni cha e tu e se no gwele o bensia nga wa ki nsia mari mo dola mama nga wa ki mama eh no gwele ni gwe sha cha inge no lu se grenye na ko boy wa se wa ro botulo ango wa botulo ango ile o tubula amwe na ngala ingele nyumba mbele bo no sikana opika makofi ano be no otende makofi ano omone ngani choban ngani tsela lale yao umomeke meke abine ko be mo kopa bele no makofi ni matana ngole bi ah da sa ya ya ni patikana au lu musuko patika ana madana choba to mangu furai ya ila nan to ton to manga ida to ishiko kile to sela manju ya ngani walo patikani ni nalo pata sa walo pato be umpato ngilabu ya Be. Unjula bibi ntenu mungwara. Nyake wo lelu chulu chulu nyake wo mbota mulelu chulu chulu. Bi o manisha wo manisha. No mama ara muzidi chunda chunda tete. Nte takele meswe. Mutako anos. Ni ungwara. Eh, eski wiki meta maisha obe. Wiki tolo o chono le ground. O mocho o le tu mocho ya ra. Easy tu. Na bwara mino chicho falanga chomo o le chicho. A kick amungu chicho falanga chomo. Cho o saka lo mulusu ku miembe. Kick angate kinan. Ina no mwana wa chungwa chungwa. No yo saka miembe na bowe. Omocho miliko ni mwana ete yobe ndoli to. Omocheze ete popi. Eno yo eke bito mwana gana angaya na yukese na okolo kyobe impira ni pepe. Obe. Obe oke po. Ando eko pika de ndome. Obe oke no omar. Ini mwana mashike gomini. Obe mwana soya ini. Ikyo bochi mwana chinga machingola ini.
No, Otinga, no, Otingo, Matano, Bafo. Wait, you think to a part, what pick one lamb, but also, wait, you think to a pick one long, what you wish you are tuned to, or to the bar. There is to be battle, or passo. No, but no, you will be to visit me to the Shimazan. No, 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 Bacho, when you belong to Gama, Anna Cooper, Mulibato, but she's not killing so. What have you long to look at? I'm going to come in and get a more. I'm going to grab an act. I'm going to get a little bit. I'm not going to be able to do it. Be in it, you get. Oh, you're shooting over the room. Bingo, you know, you went down there. I suffocated.